Waislamu, kama kuna jambo la ujumbe mzuri wa kutoka nao leo, basi kila mmoja aanze kujipanga katika namna gani ataishi maisha ya kushukuru na vipi anaweza akaepukana na maisha ya kukufuru. Ndio ujumbe wangu wa leo, tuishi maisha ya kushukuru. Na kwa nini kushukuru? Kwa sababu kila unalolifanya, pumzi zako unazopumua, maisha yako unayoishi, unapokosa kuwa na shukurani, maana yake ni kwamba kana kwamba wewe unajiona wewe mwenyewe ndio jemedari. Hapana, sisi tumeumbwa na aliyetuumba yupo na tumewekewa utaratibu wa maisha. Watukufu wa Islam, katika mada hii ya kushukuru au maisha ya kushukuru kwa mwanadamu na kujiepusha na maisha ya kukufuru katika mfumo wake wa maisha ya kila siku, tumeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba katika moja ya maagizo, na ndani ya maagizo kuna katazo, Allah amesema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Jamani, nye muwe na tabia ya kunikumbuka na kunitaja, nami nitaishi katika maisha ya kuendelea kukukumbukeni katika yale mazuri yote. Lakini pia washkuruli wala takfurun, kuweni na tabia ya kunishukuru na muachane na tabia ya kunikufuru. Haya ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anatutaka tumkumbuke, anatutaka tumshukuru, anatukataza tusimkufuru. Haya ni maagizo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa lugha fupi sana, hebu tuangalie nini maana ya kushukuru na nini maana ya kukufuru. Tofauti zake ziko wapi, na kwa nini Allah anatuagiza hili tuishi nalo na hili anatukataza tusiishi nalo? Kwa nini? Taalamu wanasema neno ashukuru maana yake ni isti'malu ni'amihi ta'ala fi mahabbihi. Kushukuru maana yake ni kuzitumia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale yanayompendeza yeye. Ukiishi hivyo ndio utakuwa wewe umeshukuru. Wanaqidhu dhalika huwa al-kufru, na kinyume cha hivyo basi ndio kukufuru. Sasa katika kukufuru maana yake imma bitarki al-istimali au biistimaliha fi makarihi. Wanasema katika kinyume cha kushukuru ni kukufuru, na kukufuru imma kuacha kabisa kuzitumia neema ambazo Mungu amekupa, au ukazitumia neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo yanayomchukiza yeye. Ukifanya hivyo basi utakuwa wewe unamkufuru na haumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, kuna misingi mikuu mitatu ili wewe ujione kwamba upo katika maisha ya kushukuru au upo katika maisha ya kukufuru. Misingi mitatu. Msingi wa kwanza unaitwa al-ilmu, kujua. Na kujua kuna namna tatu. Kuna kujua kwanza, kujijua wewe mwenyewe kwamba wewe hapo ulipo uwepo wako ni neema. Wewe hapo ulipo ni neema, kwanza jijue hilo. Lakini la pili unatakiwa katika la kulijua ni kujua kile ambacho Mungu amekumilikisha wewe ni neema. Lakini cha tatu ni kumjua yule aliyekumilikisha, yani kitendo cha kumjua kwamba aliyenimilikisha mimi neema hii au hiki nilichomiliki, ambaye ni si mwingine Allah subhanahu wa ta'ala, ndio aliyenipa hiki, lakini uwepo wangu mimi ni Allah ndio aliyenileta. Kwa kujua hivyo, maana yake ni kwamba wewe utakuwa umejua katika mfumo wa kushukuru. Jambo la kwanza ni hilo, uwe unajijua wewe uwepo wako ni neema, lakini kila ulichokimiliki katika vile ulivyojaliwa kuwa navyo ni neema, ukajua hivyo. Lakini pia ukamjua aliyesababisha upate ulichokipata, aliyekufanya wewe uwepo hapo ulipokuwa, hiyo ni neema. Kwa hiyo kuna kujua kwa namna hizo tatu. Namna
au msingi wa pili unaitwa alhalu, yani baada ya kujua uwepo wako ni neema, ulichomiliki ni neema, kumjua aliyekuneemesha ni neema, basi msingi wa pili utakuwa unaitwa alhalu almustamaddatu min alasli, yani kuna hali ambayo inakwenda kuchukuliwa kutokana na uko kujua kwako uwepo wako na kujua kwako ulichokimiliki na kujua kwako aliyekumilikisha na aliyekufanya uwepo. Kuna kitu kinaitwa alhalu. Hali gani inakupata baada ya kujua? Hali gani inatakiwa ikupate? Hali inayotakiwa ikupate ili uishi katika maisha ya kushukuru inaitwa alfarahu bilmun'imi ma hayati alkhudu'i watawadhu'i. Wanasema ni kule kumfurahikia aliyekuneemesha pamoja na kuwa na hali ya kujinyenyekeza kwake na kujishusha, kujiona mdogo kwake. Hiyo ndio inaitwa alhalu, ambaye ni msingi wa pili katika kushukuru neema. Maana yake ni kwamba utakapokuwa umepata neema ya aina yote, ima neema ya uwepo wako, maana mtu mwingine anajua neema mpaka apate kile alichokimiliki tu, mali, mijihela, nini. Hata kule kuwepo kwako ni neema. Kwani wangapi hawapo? Kwani wamekosea nini? Na kwa nini wewe ubaki? Uwepo wako ni neema, ujue hivyo. Basi hali unayotakiwa uwe nayo ni uwe na hali ya kumfurahikia yule aliyekufanya uwepo, lakini pia kumfurahikia yule aliyekufanya umiliki ulichokimiliki. Kuwa na furaha, lakini furaha yako ionyeshe kwamba upo katika hali ya unyenyekevu kwake, kwa sababu bila yeye usingekuwepo, bila yeye usingepata ulichokipata, bila yeye usingemiliki ulichokimiliki. Hiyo ndio hali unayotakiwa uwe nayo, kuwa na furaha na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utajiuliza, mimi na wewe tujiulize kwa pamoja tu, je, sisi tunamfurahikia aliyetupa neema au badala ya kumfurahikia ndo tunamchukia? Hapo ndo mahala pa kujiuliza mimi na wewe. Lakini msingi wa tatu unaitwa al-amalu, al-amalu bimujibil farahi alhasili min ma'rifati almun'imi. Msingi wa tatu ni sasa matumizi, utendaji kazi wako. Unatendaje katika kumtendea huyo ambaye aliyekupa neema, aliyekufanya uwepo, aliyekupa neema, aliyekufanya umiliki ulichokimiliki? Una matendo gani kwake? Shukurani hiyo. Tunachozungumzia maisha ya shukurani kwetu, na walillahi alhamdu, katika miongoni mwa yale tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumejifunza kuwa na maisha ya shukurani. Ndio tuliyojifunza, na wanasema katika msingi huu wa tatu ambao ni wa utendaji, sasa utekelezaji. Baada ya kujua na kuwa na furaha, sasa utekelezaji wako upoje? Hapa ndio wanasema katika utekelezaji au utendaji wa matendo yako kuna tazamwa katika mifumo ya vitu vitatu, kwamba al-amalu yataallaqu bilqalbi wa billisani wa biljawarihi, kwamba utendaji wako unatazamwa moyo wako, una mapokeo gani kwa Mungu. Lakini pia kama moyo wako una mapokeo mazuri kwa Mungu, basi kitakachokuwa moyoni ni kumdhania dhana njema Allah subhanahu wa ta'ala, na kutafuta namna ya kuyatekeleza yale ambayo yatakayokufanya uwe karibu naye. Lakini pili, wanasema kuna al-amalu bil lisan, lakini pia kuna ulimi, nao unamzungumziaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ulimi wako unazungumzaje kuhusu Mungu? Lakini la tatu, aljawarihi, viungo vyako ulivyo navyo vinatenda nini kuhusu Mungu? Viungo vyako ulivyo navyo, mikono, miguu, tumbo, mdomo na kila kitu ulichokuwa nacho kinatenda nini kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ndio ambayo yanayotakiwa sisi tujitathmini nayo, ili tujigundue kwamba tutaishi maisha ya shukurani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au tutaepukana na maisha ya shukurani, badala yake tutakuwa ni wenye kukufuru pamoja na umilikishwaji wa hivyo tulivyomilikishwa. Tayeb, ndugu zanguni,
nikukumbusheni, hata tunapozungumzia maisha haya ya shukurani, ni maisha ambayo tuliojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutengeneza miamala mizuri baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kutengeneza miamala mizuri baina yetu na jamii tunazoishi nazo. Haya yote tumejifunza semina yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, tunaona wazi kabisa katika tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona namna gani tulivyokuwa tukijaa misikitini, tumeona namna gani tulivyokuwa tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, basi tunakuomba na sisi utusamehe tulipokosea. Haya ndio tulikuwa maneno tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha tunataka tutengeneze miamala yetu, tutengeneze ukaribu baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ndio maisha ya shukurani, ni kutengeneza miamala mizuri baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, tukiangalia katika maisha ya kijamii, jinsi gani watu walivyokuwa wakijitolea kuwasaidia wasiojiweza, jinsi gani watu walivyokuwa wakikaribishana hata vyakula, wanaita kwa kufuturishana na kadhalika. Ijapokuwa lipo tukio ambalo si tukio zuri, ama tumeliona limetrendi sana katika mitandao hivi karibuni, kwamba katika maeneo kama sio Keko, Dar es Salaam yetu hapa, kuna watu wamekaribishwa iftari, wakafuturishwa nyama ya nguruwe, wamefuturishwa nyama ya nguruwe. Sasa jua wameonekana kwamba Waislamu kama ni waroho fulani, basi mpaka wapewe kitimoto. Huu ni udhalilishaji, lazima pia tupaze sauti katika hilo. Waislamu kama Waislamu, katika vitu vya haramu kwao ni kitimoto, lakini kuna watu wameandaa futari wakawalisha vitimoto hapa Dar es Salaam yetu. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, kama lina ukweli jambo hilo, waliofanya hivyo basi walete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama itakuwa kuna Waislamu wanaohusika katika hilo, watubie kwa Allah, walichokifanya sio kitu kizuri. Ndugu zangu, tunapozungumzia masala haya ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni pamoja na kuwafanyia ihsani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafanyia ihsani. Lakini kama utakuwa unawaingiza katika mikenge fulani, katika majambo yasiyokuwa ya kwao, maana yake hapo wewe huna shukurani, badala yake unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tena hayo yamefanyika tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuja kuwafuturisha watu kitimoto. Wewe ni mwanadamu wa design gani? Hata kama itakuwa sio dini yako, kwamba dini yako hiyo imekuruhusu kwamba ukaamua kuwaita Waislamu wafuturu, sio tatizo, lakini sio kwa makusudi kuwalisha kitimoto watu. Hili ni tatizo. Ndugu zangu ni watukufu, maisha tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia kuwa na miamala mizuri baina yetu na jamii zetu. Basi hivyo ndiyo maisha ya shukurani tunayotakiwa tuishi nayo hayo. Tayib, kwa ufupi sana tumtazame bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe katika maelezo anayosimulia mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yupo katika nyumba ya mama Aisha, amejipumzisha. Ulipofika usiku mwingi, akaomba ruhusa kwa mkewe mama Aisha, ya Aisha idhini li an ataabada Allah subhanahu wa ta'ala, naomba ni idhini yako, naomba ruhusa yako nikafanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakati huu. Mama Aisha akamruhusu, nenda bwana. Akachukua udhu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa katika msala wake, akaanza kufanya ibada. Sasa wakati huo Mama Aisha akawa yeye jicho lake anamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika katika sijida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatiririsha kilio sana, analia. Lakini si hivyo tu, kila akimaliza akitoa salamu anainuka na swali tena, anainuka na swali tena. Sasa mama Aisha akapata kustaajabu, akamuuliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwani si ndo wewe ambaye Mungu ametoa tangazo huko kwamba ushasamehewa ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yaliyochelewa vyote ushasamehewa. Sasa fakaifa hadha albukau, fakaifa hadha albukau fi sujudi,
Lakini pia wa hadha aljuhudu ashadid, tabu unayoipata ni ya nini? Kilio unachoulia ni kilio cha kitu gani? Wewe ushasamehewa madhambi, unataka urelax sasa hivi, una furaha, uishi maisha haya, usijipe tabu, ule bata. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia majibu aliyoyatoa, ndio hilo la kujifunza mimi na wewe. Akasema afala akunu abadan shakura, sawa. Pamoja na hayo, hivi nisiwe mimi katika waja wenye kushukuru? Nisiwe mja mwenye kushukuru? Manake kama Mungu kanifanyia hayo, basi ninawajibika nimshukuru yeye. Kwa hiyo katika moja ya kumshukuru ni kuyafanya haya ninayoyafanya, hii kuonyesha shukurani. Angalia haya, huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuonyeshea, anatufunza namna ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kuishi maisha ya shukurani. Ni kuhakikisha haumsahau Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako, unamtanguliza Mungu katika maisha yako. Haya ni maisha ya shukurani, ndugu zangu. Huyu ni mtume, alishasamehewa, lakini alionekana anakesha usiku, miguu inavimba kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alipoulizwa anasema ni shukurani. Haya, sisi tutaishi vipi maisha ya shukurani? Huyu ni mtume, kasamehewa dhambi. Tujalie sasa, lau ingekuwa wewe sasa, chukulie sasa mzee Kibeku, samahani kama atakuwa yupo hapa, mzee Kibeku sasa ndio ameshushiwa maelezo kutoka kwa Allah, ameshasamehewa madhambi. Utatafuta kiti kizuri, kiti ambacho pale katikati kinakuwa na kitambaa kile cha kukunja, kile kiti cha kukunja ambacho ukikaa mwenyewe unadumbukia, unatafuta na msuli wako mzuri, unadumbukia, miguu inaning'inia hivi juu. Kwa sababu gani? Wewe kazi yako unaagiza tu vitu pale, wewe unakula bata, una wasiwasi kwa sababu ushasamehewa. Ingekuwa wewe ungekuwa unakula bata, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afala akunu abdan shakura, je, mimi hivi nisiwe mja katika waja wenye kushukuru? Anakesha usiku. Haya, mimi na wewe ambao sasa tunazungumzia, mimi na wewe tu wavimba macho tu wa kawaida, wala mbilimbi tu, hatuna hata aya wala hadithi inayoashiria kwamba eti Mungu ametusamehe katika yale ya kwetu, wala hatuna uhakika. Haya, tunajiachiaje? Tuwe ni wenye kushukuru, watukufu wa Islam. Maisha yale tuliyoyaishi kule, basi Mwenyezi Mungu atujalie tuyaendeleze nje ya Ramadhani katika maisha ya kushukuru. Kuwe na miamala mizuri baina yetu na Mungu, na tuwe na miamala mizuri baina yetu na jamii tunazoishi nazo. Tusiwe ni watu wakorofi na jamii zetu, tusiwe watu ni wakorofi na Mungu wetu, tusiwe watu wakorofi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwe watu wakorofi na wazazi wetu, tusiwe watu yani, kwa maana tuishi hivyo katika maisha ya usalama na amani. Na leo ni siku ya Idi, katika moja ya maangalizo tunatakiwa tutunze amani yetu tulionayo, tutunze amani yetu, na maangalizo yashatolewa hata katika namna ya kutembea kwetu. Vijana tuangalie tunatembeaje na tunakuwa katika mazingira gani, kwa sababu tayari kila kitu kinafahamika na watu wako katika hali ya utayari. Unaweza kukuta mara defender inapita, mara kuna maskari wamejaa na hivi, wao wanatazama jinsi gani watalinda amani. Lakini pia usiogope, kama ni mtu wa amani, weishi kwa amani. Lakini kama unajiona kwamba umeandaa vitu fulani visivyokuwa vizuri, basi jeshi la ulinzi na usalama limejipanga. Unaweza ukajikuta unaamkia ima uko monchwari au unaamkia mahala popote ambako hapastahili kwa kujitafutia mwenyewe. Baki, fanya uradi wako, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, na kama una mazingira ya kutaka kutembelea sehemu, basi angalia sehemu ambayo ina amani na salama, nenda, lakini kwa mazingira yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, niwaambie mambo mawili. Cha kwanza, kwa nini tushukuru? Mungu anasema wa qalilu min ibadi ya shakuru, kwa sababu wenye kushukuru wanakuwa ni wachache, na sisi tuingie katika wale wachache wenye shukurani. Mungu atujalie katika hayo. Lakini pili, kwamba Mungu anaahidi wasanajizi shakirin, tutawalipa malipo mazuri wenye kushukuru. Basi kama tunataka malipo mazuri, basi tuishi maisha ya kushukuru. Mungu kaahidi atatulipa malipo mazuri. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
imefika wakati amesema, la in shakartum la azidannakum, mkiwa na sifa ya kunishukuru nitakuzidishieni katika yale mazuri mliokuwa nayo, basi nitakumilikisheni zaidi ya hayo kwa sifa ya kushukuru. Kwa hiyo tukitaka tuzidishiwe katika neema zetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, au tuishi katika maisha ya kushukuru kwa neema ambazo Mungu ametujalia. Baada ya kuyasema haya, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sikukuu yetu iwe ni sikukuu ya amani na salama, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie maisha tuliyoyaishi ndani ya Ramadhani, basi tuyaige tena maisha yale, tuishi katika maisha ya miezi mingine kwa kuwa na miamala mizuri kama nilivyosema baina yetu na Mungu, na kuwa na miamala mizuri baina yetu na jamii zetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'ullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala a'lamil muallimin sayyidina wa habibina wa shafiina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathira wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام أمة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وفارس المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم والحكم والآداب رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.